Amesema mpaka anaandika paragraph. Namwambia babe, nilikuwa nimebeat. I blacked out. So you got mad that we didn't pick your calls? Imagine. Mwa ni sana transaction, acha nikwambie mwa. Nena aku nikiwa na wewe. Hawezi ishi bila wewe. Era mutapie. Kenda wenda ne yoa yo monte. Kama unataka alie. Acha ni yoa kumbavu na kwa nikwambie bebe. Bebe. Ndio translate wao kitoa nanga. Kumbavu ikawe ndukabu kitimba kia. Kwani wewe Let me tell you. Unataka ajitoe roho. Babe. Unaenda ni miango. Stop. Amesema atakubaya gari nyingine. Stop. Sikiza. Sikiza baby. Stop behaving. Ati kama ile siku ile saa tumekosana na wewe, you can do without me. You cannot do without me. Oh, neither do without me. I cannot do without you. No, you can't. Mimi sikwangi na hiyo hiyo unini unaniletianga. Nini? Ati oh bembeleza. Ati oh. You so you can't do without me. I can't do without you and you know it. Mwanye. Watanga kujifanya. Mwanye ndi ndi soli ndi. Ndi soli. Alafu na